إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. اتقوا الله فلقد فاز المتقون. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko tarehe 4 ya mwezi wa 8 Shaaban 1447 kwa takwimu ya Hijria, sawia na 23 mwezi wa kwanza 2026, tukiwa kwenye Ijumaa ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Baada kuzungumza watu 7 watakaostahiki kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko, tumemuhitimisha mtu wa 7. Sasa ni kazi kwetu kama waja wa Mungu kuyafanya yale ambayo tutastahiki, angalau tupate moja kati ya 7, tuwe twastahiki hiko kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Khutba yetu ya Ijumaa ya leo itaenda kwa maudhui utajiri ulokosa matajiri. Utajiri ulokosa matajiri. Ni utajiri gani ulokosa matajiri? Tuweza kusema kama furaha ilokosa wenye kufurahika, kazi ilokosa wafanyaji, kazi ilokosa wafanyaji, furaha ilokosa wenye kufurahika. Yani, nalitafsiri hili ibara, kweli kuna utajiri ulokosa matajiri? Nimetoka kwa kipengele hiko ili tuwe na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja isikilize vizuri sana, ya kuwa huyu Mtume Muhammad alikuwa na jamiul kalim. Neno lake moja ni mafunzo ya dunia, ni mafunzo ya walimwengu. Basi tu walimwengu leo wengi wao hawataki mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi tu wengi wa wanadamu wapenda utesi na mafunzo ya mtume yako. Fikirieni vizuri sana. Sasa tuweni na hii hadithi ili tujue ni utajiri gani huo ulokosa matajiri. Tuwaweza kutoka nao kwa mbinu nyingi sana. Ya kwanza, utajiri uko wakosekane matajiri. Faida iko wakosekane wenye kufaidika. Ajibu, hususo ikiwa kwa ummata Muhammad, faida hizi watu wawe hawafaidiki, kazi hizi hakuna wenye kuifanya. Kwa hivyo itakuwa hakuna haja ya mtu kulalamika na kupiga kelele nyingi, na kuna mafunzo ya uhai alosema Mwenyezi Mungu katika kitabu kitakatifu, istajibu lillahi, mjibisheni Mungu, mjibishe na mtume awaitapo kwa yenye kuwapa nyinyi uhai. Tukataapo kuitikia mwito ambao
ndiyo uhai wetu mzuri, tutakuwa maiti siku zote, kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu halianguki na neno la Mtume Muhammad halianguki. Ni upi huo tajiri ulokosa matajiri? Ni hadithi iliyoko katika Musnad ya Imamu Ahmad. Hadithi imesahihishwa na al-Imamu al-Albani alayhi rahmatullah, min hadithi Abdullah ibn Amr radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala. Madha qala? Mtume amesema nini? Amesema arba'un, mambo manne. Idha kunna fika, mambo manne haya yakipatikana kwako, ukiwa nayo mambo manne haya, fala alaika ma fataka minad dunia, huna wewe ulichokikosa katika dunia. Mambo manne ukiwa nayo, huna wewe ulichokikosa katika dunia. Ina maana dunia ina mengi ya raha na starehe na utulivu. Dunia watu watakawapoe kwa mashamba, watakawapoe kwa vipando, watakawapoe kwa makasri, kwa makazi, kwa mabiashara makubwa makubwa, kwa warembo. Kila mrembo humshinda mwenzake kwa uzuri. Watu wanataka haya. Sasa waambiwa na hii hadithi, manne haya ukiyapata, basi huna ulichokikosa katika ulimwengu. Hukuhasirika katika ulimwengu na raha nilizozitaja. Dunia ina raha yake, japokuwa lengo latakiwa mtu kwenye dunia hii ajenge akhera za maisha ya kudumu. Mtume asema mambo manne haya ukiyapata, basi hukukosa kilichokupita katika dunia katika raha zake, hata hamna shida yoyote. La kwanza, nitayataja yote manne kwa jumla, lakini kisha nitalishika moja moja kwa kila khutba, ambayo leo la kwanza ni hili: hifdhul amanati, kuhifadhi amana, wasidqu hadithin, na ukweli wa maneno, wa husnu khaliqatin, na tabia njema, wa iffatun fi tu'matin, na tumo zuri, kazi za halali. Mambo manne haya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atuambia, ukiyapata huna ulichokikosa na kilichokupita katika dunia hii. Tayib, kwenye manne haya khutba yetu ya kwanza itashika hifdhul amanati, kuhifadhi amana. Ikiwa wewe ni mtu mwaminifu, mtu wa kuhifadhi amana, amana iliyotafsiriwa bimaanahu shamil, kwa maana yake makundufu mapana, si amana kwa ncha moja. Basi ukiwa ni mtu mwaminifu, amana kwako ikapatikana, hadha rajulun aminun, huu ni mtu mwaminifu, basi hukupitwa na lolote katika ulimwengu huu. Kwa hiyo amana nini? Sikilizeni sana, kwa sababu khutba yaweze ikawa inanichapa na inanchapa kila mtu, na hilo mimi desturi yangu silitia kilini kusema khutba pengine inachapa, basi taficha ficha kwa kuogopa kuambiwa yule kazi yake nikushambulia kazi yako. Nishawambia khutba itakuwa inanichapa, lakini ikiwa inanichapa ikukose, subutu. Amana ni nini? Amana tashmulu kulla ma tahmiluhu linsan, hukusanya kila kilichobebwa na mwanadamu, min amri dinihi, kwa jambo la dini yake, wa duniyahu, na dunia yake, qawlan wa fi'lan, kwa maneno na kwa vitendo. Sikiliza vizuri, uwe muaminifu kwenye kunena kwako. Maneno yako yawe ni maneno ya uaminifu, si maneno ya ubaranganya baranganya, kona kona nyingi za khiana nyingi. Ni ya Mtume haya.
vitendo vyako viwe vitendo vya kiaminifu. Kuna amana katika matendo yako, kuna amana katika kunena kwako. Ina maana hivi, ukimwahidi mtu kwa jambo, neno limepatikana, mumeahidiana, bado tendo la kulikamilisha neno lako. Kwa hivyo umenena kwa ahadi, ahadi ya kunena itimizwe kwa kutenda. Tuagane, tupane pahala kadhaa kwa lengo kadhaa, iwe ulilolinena nda uaminifu, kisha utende lithubuti lilo nafi. My question is, tunalo hilo? Tunao uaminifu katika kunena? Sitaki mutoke na pengine kuna wageni mwanzo kunisikia kwa hii jeneza ile kujale, ili unielewe Bahero usema hivi, pengine umesikia kule ule usema hivi, utukana watu nini. Maneno ni haya ya mtume waziwazi, yalonyoka kwenye mstari. Ni va kweli katika kunena kwetu sisi? Mvaaminifu sisi katika kuahidiana? Tukiahidiana hutekeleza ahadi? Illa man rahima, isipokuwa alorehemewa na Mola wake. Sasa ukiwa muaminifu katika kunena, muaminifu katika kutenda, kosa yote ya dunia, wewe ni tajiri wa kushinda matajiri. Maana uaminifu wako wa maneno na uaminifu wako wa matendo ndio itakaoijenga roho yako kwa kukinai. Ndipo mtume kule akasema, utajiri si wa pesa, utajiri ni wa roho ya mtu safi. Roho yako safi, masikini ya Mungu, lakini tajiri huna kero. Tajiri mijali kweli kweli, mijumba kweli kweli, magari kweli kweli, hupati hata usingizi. Vitu chungu nzima huli, miko tu, tabaka na antabaka. Tukenda pahala umetualika ni wewe, huwekewa kiti kule umekaa huli, wanaume uponda. Ho ndio unaoitwa tajiri. Sikupata cha kupika, niko sawa na kazi zangu. Usiku nalala, mtu akigonga niko tayari. Mbona usiku huu? Lakini tajiri akigonga mtu, ye hupeleka majambazi waja. Raha hiyo ni utajiri huo, kuwa muaminifu wa maneno na kuwa muaminifu wa matendo. Ukiwa hivyo, basi ulichokikosa katika dunia hakuna wasiwasi wote. Safi. Ibnul Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullahi asema, sikia sana hao wanavyoni tunawadondoa, wakilikundua neno la mtume ili lisianguke, usishopokwe. Sisi tupitwao na maneno ya mtume, sisi ndio yanautupita maneno ya mtume, isipokuwa alorehemewa na Mwenyezi Mungu. Ibnul Qayyim asema, la tadhunnu anna al-amanata an tatawadha biraklin min al-ma'i. Usidhani kwamba kwa uaminifu ni kutawadhi kwa teke la maji. Watusalli rak'ataini fil mihrabi, na kuswali raka mbili kwenye kibula. Yani kwa lugha rahisi, amana si hivyo. Innamal amanatu, hakika si jambo lingine. Amana, uaminifu, antahmila hamma hadha din, ni kubeba hamu, bidii ya dini hii. Uaminifu ni mtu akawa ana hadhari, ana hamu, alifanyalo lisicheleze kidini. Sio sisi waaminifu lakini nkimbirimifu tu kwenye kunena kwetu, nkimbirimifu tu kwenda kutenda kwetu. Usione kwamba kwa mtu amesema kwamba amana, basi kusemana ni amana, basi ni mtu yoyote haweza kuwa mwaminifu. Hutaka zitafsiriwe hizi hadithi itakiwavo kutafsiriwa, zilivyotafsiriwa na waelewa wa hadithi, ili ulielewe la mtume sallallahu alaihi wasallam. Akisema jambo, lile jambo lina uzito. Hebu tutembeeni na mafunzo ya mtume.
Usidhani amana ni kutawadhi kwa tekela maji uswali rakaateni katika mihrabu. Hapana, amana ni kubeba hamu wa dini hii. Kila ulifanyalo wataka lisikose kipimo, lisikose mizani kwenye jambo la dini. Twende. Ndipo Qurtubi akasemaje? Wal amanatu, na amana, taumu jamia wadhaifi din, huenea kwenye nyadhifa zote za dini. Dini wadhifa wako ni mmoja? Dini wadhifa wake nkuswali, ukisha kuswali ndio basi? Nieleweni vizuri sana. Wengi wetu waona wakisha kuswali hawakubakisha katika dini. Bas ukisha kuswali ndio ushaifanya dini yote? Hapana, dini si swala tu. Dini kuna mambo mengi yanayohusiana na dini, bali itukue dini kwenye swala ikutengeze nje. Mbona waongo wa kukatwa shingo mvaswalina? Mbona wenye khiana wingi watu ambao husimama mpaka visimamo vya usiku hawakosi swala ya jamaa vipindi vitano kwa siku, lakini ukiangalia wafa kupigwa vilemba wahutubie uongo, makhaini, wachafu, waezi, wanyang'anyaji. Ni amana hiyo? Mtume akisema amana ni dini, si amana kusema kwa mdomo wako ukisha kupiga vipindi vitano basi hukubakisha na mwendo hutoa mwingine kwa kuwa ushafanya dini yetu. Huswali, hudaiwa mpaka kope, hulipi, mwizi. Waswali, huna ahadi. Waswali, ukitoa ahadi hutimizi. Waswali, mbaranganya ndanganyifu. Waswali, hupitwi na mke wa mtu. Waswali, profesa katika makozimeni. Ani amana hiyo? Wacheni hadithi zitafsiriwe zitakiwavo, wakupona apone, wakufa afe, lakini uhai wa mafunzo ya mtume yabaki ila akhiri lahdhatin min hayatina. Tayyib, amana huenea nyadhifa zote ala sahih min aqwali ahli alilm, tena kwa usahihi wa maneno wa wenye elimu. Tusonge. Amthilatul amana. Sikia, al-amanatu fi huquqi al-bashari, amana ipatikane katika haki za wanadamu. Jiulize, kila mmoja aloswali Ijumaa letu hili kwa kuisikia hotuba hii, huna amana ya watu mpaka leo iko kwako na hujampa mwenyewe? Al-amanatu fi huquqi al-bashar. 1. Al-amanatu fil buyu'i wad-duyuni wal mawarith. Amana katika biashara. Mwaminifu katika biashara. Amana ni mtu kupiga makonde kwenye mizani. Mizani haijashuka ishuke kwa ikonde. Amana hiyo, dini hiyo. Dini hiyo. Tutakumbukana kwa dua kibeta Mwenyezi Mungu. Amana katika deni. Huna deni ya mtu wewe. Nasema kwa watu wa ndani na kwa watu wa nje. Kuanzia mimi niliyoko juu ya mimbar, hakuna mwenye deni ya mtu mpaka sasa umetokwa na vidonda kwa kumkimbia. Akipita kona hii hula kona hii, akipita kona hii hula kona hii. Ukienda kutawadhi, yuko huswali hapa. Hatunavo watu kama havo. Amana katika mirathi. Hujakula wirathi wa mtu? Haya ni maandiko. Hujakula wirathi ya mtu, hujamnyang'anya yatima haki yake, hujamfanya yatima ni ngazi ya maisha yako, hujamfanya yatima ni ngazi ya maisha yako. Tuyapolikeni sote kuanzia mimi mwenyewe. Ikiwa umepeleka haki stahiki kwa wastahiki, mwaminifu mwanangu. Ikiwa umelipa deni ya watu hata lisidharurike,
kwenye jeneza yako ambiwe mwenye deni yake basi anione mimi. Watatoka 1000 wana deni na hawana wadeni, kwa sababu wengi wetu Waislamu waizi, tumekosa uaminifu. Sikiliza tiba hiyo, tutibike sote, kwa sababu kesho tuenda makaburini. Twende. Walwadai allati tu'ta al-insanu liyahfadhaha li ahliha, amana ulizopewa wewe mwanadamu ili umuhifadhie mwenyewe. Hujaramba, hujaletewa pesa usubuhi, mwenye pesa akwambia wakati wowote, asalala hachuchi Mungu. Mtu amekuja na amana 1,000,000 ama 500,000 tu, akwambie niwekee, tapita wakati wowote, hata ukiniona mmechelewa hakuna wasiwasi, na kuamini, kisha nitazichukua ima nzipeleke benki ama mfanye shughuli yako. Asubuhi amekuletea, adhuhuri huvuta ukapikia nte, haije baada dhuhuri akikusimamia, hai ile amana yangu nilioileta usubuhi hainipa sasa, tayari mwenye amana yuko nje pale huningoje, naye ameichukua ni amana, kuna mwenyewe ushapigia nte nusu. Sasa ianze uongo, la afwan sana. Siku hizi Kenya hii subhanallah, hivi tuendavo tutafungwa sisi. Huchekwea, manake ukwambia asharamba kwa lugha zile mnazozifahamu. Basi nisamehe sana, imetokea dharura, nakwambia mgonjwa wangu hospitali, hakuna namna, hatibiwi mpaka nitoe chochote. Basi nikaona rafiki yangu, wakati wowote utakuja, mimi tavuta kisha takupa. Nilikwambia wakati wowote. Sasa katika wowote ni hivi, ndarudi kuzitokota. Ni amana hiyo. Matezo kisha tuchichangaza dini, mvachu wa dini. Kuna mambo tuataka tumenyang'anywa. Nyinyi sisi masaa 24 hunyang'anyana. Tutakosa venye kutoka kutunyang'anya, watakosa venye kutoka kutudhalilisha kwa vyetu, mpaka sisi Waislamu turudi katika dini yetu kikamilifu. Twendeni, kwa sababu tuelewana. Al-amanatu fil kitabati, amana katika kitabu, maandishi. Tumeelewana? Usiende pahala popote mtu akuamini, nenda kapeleke haya mali. Wewe ukenda kumwambia duka ununu walo wholesaler, unaoenda ukenda ukasikizana, ukamwambia basi andika rasiti hapo, utie saini hapo, basi kisha na kiwango kadhaa uandikiwe. Ukisha kuandikwa hiyo, mwanipata nafikiri, ukishapewa hiyo rasiti, alokupa tajiri mmoja, tukua hamali kapeleke pahala fulani. Hiyo kila kingiacho sasa rasti ni hiyo. Hii nimeshaipeleka Ichumboni, Teva, picha ukimiza tu. Hiyo ipelekwe na kwa mwingine. Rasti moja ya tajiri mmoja ipelekewe matajiri kila anayechanga kwenye khairati, na utamuonyesha kwamba kwa hii imepeleka. Na wachu veneve wana imani hufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni amana hiyo. Ndipo nasema haikukosi hutuba. Zikitafsiriwa hutuba zitakiwavo, hutuba zende kulingamana na matokeo ya maisha yetu, kila mmoja angekuwa hunyezwa na ugonjwa alionao, na ingekuwa ni wepesi sana kwenda kutafuta tiba. Tusonge. Amana katika maandishi. Ikija kuandikwa waraka wa wirathi, usije ukafanya blanda za wizi wako, ukaandika sivyo, ukarithisha sivyo. Al-amana fil kitab. Al-amanatu fi nushi wal mashura, uaminifu katika kunasihi. Uenda kumnasihi mtu, kuwa na uaminifu katika kumnasihi. Usimlekeze mtu barabara hii na manufaa barabara ile.
ndivyo tufanyavo ama sivyo tufanyavo. Sisemi kwa kubahatisha, nami pia nimeishi, nimefanya dawa, nina miaka tosha alhamdulillah wa kutangamana na watu. Sijasiri kusema sivyo, ndivyo tulivyo, isipokuwa alorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpe mtu nasaha ni hivi, ukifuata ushauri huu wallahi utafanikiwa hata katika biashara yako. Ukamwelekeza mtu kumbe maskini ndio enda kumzamisha na yeye amekuamini, na pengine akienda kwa mke wake akasema alhamdulillah, nimepambana na fulana, amenipa shauri, amenipa 1 2 3 kuhusu nini, basi watatawakal kwa Mwenyezi Mungu. Wewe wafanya tawakkul, kumbe ni mitihani Mungu kukunyoshia huu mwanga ili ende akakusoze. Ndivyo maisha yanavyoenda, ndivyo maisha yanavyopelekwa, na ndivyo maisha yatakiwavo kupelekwa. Hapana, dini ya Kiislamu ni mfumo wa maisha yote. Wa misdaqu dhalika qawluhu ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu anna wa minal muslimin wa awwalul muslimin. Mfumo wa maisha, harakati za mwanadamu zote lazima ziandame ramani ya dini. Mtume asema, man ashara ila akhihi bi amrin, mwenye kumshiria ndugu yake jambo, ya'lamu, yeye mwenye kushiria akawa anajua, anna alkhaira fi ghairihi, kwamba khairi iko pahala pengine, lakini watanimpoteze maboya kikwetu. Mtume asema faqad khana, mtu huyu amefanya khiana, na khiana Mungu hazipendi. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambidh ilayhim ala sawa inna Allaha la yuhibbul khainin. Kuna mambo Mungu huyapenda, kuna na mambo Mungu hatuka. Angalia, inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin, lakini inna Allaha la yuhibbu alkhainin. Umshirie mwenzako hapa nakwambia mwaka mmoja tutatajirika, kumbe na ulizo nazo ndio enda kuzi. Kuna watu waizi bwana, tusineneni mengi, tunana mwenzetu tutataka kumzika. Mtu aweza kuja kuambia angalia, wacha, si unacho kiwango wewe, 1,000,000 tu, tuanze kwa 1,000,000 tu ama 500,000. Mimi nitaondoka hapa, nitakwenda Kongo ama nitakwenda Tanzania, ndiko kwenye mbao, hakuna mbao za ngoloko kule, kana pana mbao za ngoloko tulizo nazo sisi. Taambiwa mafundi waweza kuambia, mafundi nisameheni, mafundi si nyote, kuna mafundi wengine alhamdulillah kwambia kuna wasiwasi lete kule kwetu kuna mbao zaitwa nsaji. Mbajuni yoyote hajua nsaji zile hardwood zile. Nsaji ukichongwa, ukipigwa randa, kisha ukirambishwa hii vanish, waweza ukaitazama ukachana ndevu my friend, haungiwi na ndudu. Sasa jamaa fulani venye khiana vasokuwa na uaminifu, watakwambia njoo nitakufanyia kichanda cha bibi harusi nsaji tanena kwetu. Ukinambia nsaji, mimi niko tayari kuuza vombo vangu kwa sababu nsaji, kumbe muhembe. Ni uaminifu huo, ndipo tusifanikiwe. Angalia, tufanikiwe wengi katika Uislamu. Ukienda katika upande wa ufundi, si wengi wenye mafanikio kwa sababu hawana uaminifu, waongo. Si mafundi wa kujenga, si mafundi wa kuchonga, si mafundi ala umumia, nasema kwa uami wake, isipokuwa alorehemewa na Mwenyezi Mungu. Kichanda changu kiweka oda Januari, atalipwa aloweka oda 2024. Mimi sasa sijui 2019 2020 pengine nife na kichanda nsikipata. Musifanye namna hii. Hao ni uaminifu, si uaminifu. Ndio hii hadithi. Ukiwa ni muaminifu kweli, ukikosacho katika dunia hukupacha hasara. Na maliza, al-amanatu fil mashura, katika kushauriana. Al-amanatu fi sam'i, uaminifu katika kusikia. Sikia ulilolisikia, useme ulivyosikia my friend.
Usije ukansikiza Bahero, ukansikiane navo, ukenda ukanena utakavo, hatutaelewana katika maisha, nawaambia wazi na Mungu ni shahidi. Na nsivyoelewana navo katika safari ya maisha yangu ni wale wenda kunitafsiri kinyume na ninavyosema. Huna akili wewe. Umekuja mimi kisema kusi, usema kaskazi ile, kaskazi. Mimi nasema Kibula, unaambia shanga. Kisha mimi nsikie kukubali, nikukubali. Na nilivyosema ni hivi, huu si uaminifu, hizi ndizo principles zangu. Mungu ndiye anayenijua. Kuwa mwaminifu katika kusikia, nena uliloambiwa. Usipende kuwa maneno mengi. Na siku hizi nilimsikia dai mmoja anambia, Sheikh Bahero, nataka kuambia kitu kimoja. Hujapima wewe, mbona mimi ili yeye, mimi naona sisi wanaume tumekuwa na tutu maneno mengi, imekuwa pengine ushinda hata wanawake. Kaambia talifanyia research na mimi ile. Kilipata ndivyo takwambia kweli. Lakini kila jua likitoka mimi huona hungaria hilo. Wana waume baadhi yetu tuna maneno kweli kweli. Tuna vitu kweli kweli. Na Mungu asema ar-rijalu qawwamuna qawama, hata kwenye mambo mengine. Wewe ni mtu ambao Mwenyezi Mungu amekukubali, ni mwanamume wa kustahiki kuwa na principles za hali ya juu kabisa. Hivi ni hivi, si hivi si hivi. Ndivyo, sivyo. Nacho, sina. Takuja, siji. Huo ndio wanaume. Hui na kero. Kwa sababu mwenye kumwambia hivyo ashajua, la, amenambia siji. Kwa dharura zake, kwa sababu zake. Hatuna hayo. Sisi tunakubambanya kwingi. Kigunya usema kuchekwea. Hata kama wataka kuomba mfano. Kama unaambia kwamba ni kadhaa, fanya kadhaa. Na tunao watu kama hao bwana. Wanaume kweli kweli. Sheikh, kuna kadhaa. Yawezekana kufanya kadhaa, finished. Yawezekana ama huwa hakuna kutirireza. Lakini uchekwe, unishikie vigone, unishikia kofia hivi, huvunda vidole, uchekwe. Neno ni moja tu, ulitukulie dakika 10 ama dakika 20 mpaka mwisho, basi yote hii sherehe ya Jalaleni nilokutafsiria, basi ilikuwa hali ngumu. Ungelinambia kichambo, umenipotezea wakati. Ungelinambia kichambo, ni hili nacho takupa, sina, takwambia sina. Wanichekuya, hunitolea darasa. Sasa mimi sijui kutoa darasa. Hunitolea mpaka mwisho akasema, na wale ambao watoa wenye kujia shida yake, nakwambia kesho Qiyama watakuwa na huruleni. Mimi sijui kwamba kwa Kiyama kuna huruleni. Naambia nipa, nkopesha, nacho takupa, sina hakuna. Siwezi kufa wala kuwa na kero. Kila kikuona mimi niwe huangika. Ule aliniomba sikumpa, ule aliniomba sikukupa, sina, niibike na iti. Amana. Mwisho wa hutuba yetu inasema hivi. Kuwa mwaminifu kwa kusikia kwako, kuwa mwaminifu kwa kuona kwako, kuwa mwaminifu kwa hisia zako zote. Kuna hawas, hisia, pua, kunusa, nini mpaka huko kwengine. Na kule kwengine ndio kuwa mwaminifu zaidi. Kwa sababu kule kwengine wengine hupeleka kwengine. Kwengine badala mtu kupeleka kwa mke wake hupeleka kwa mke wa wengine. Huu mchezo uko kutokuwa na uaminifu, mume kutokuwa mwaminifu kwa mke wake, mke kutokuwa mwaminifu kwa mume wake. Ni mkisema amana, dini ni amana, wafikiri nyimbo za barazani za kunwa kahawa za Kiyemeni? Amana nsomo walilofeli wengi, walilolikosa wengi. Situmai kwamba kwa hiyo hotuba haikungusa mtu. Imengusa mpaka mimi, imenigusa. Kwa sababu watu tusisemeni mengi. Al-Asfahani asema kwa kutufungia, innal amanata hiya ainul iman. Amana ndilo jito la imani. Fa idha stakmanatil imana, fa idha stamkanatil amanatu fi qalbi abdin.
amana, uaminifu ukitulia kwenye moyo wa mtu huyu, qama biadai ma umira bi, atasimama kutekeleza aliloamrishwa, wajtanaba ma nuhiya anhu, atajiepusha na alilokataza. Sisi sikujivurumiza tu. Iko wapi imana? Iko wapi imani? Kwa kukosekana amana. Qala ta'ala, walladhina hum li amanatihim wa ahdihim, na wale ambao wamesifiwa amana zao na ahadi zao wanazichunga kweli kweli. Amana ya mtu nda mtu si yako. Nyumba ya mtu ulonkodisha mtu, wewe ulokodishwa, ile nyumba si yako. Wata ukora wa wizi wa kutolipa rent. Mumenipata? Shati ipigwe mifano ya wakati tulionao, tukitukua mifano ya toka kwa watara. Ndio faida ya maisha yetu. Nyumba ni yako. Tena sasa nitaka kukutoa ndo kanishtaki. Na wanaopelekewa mashtaka kwa watara, bana haifai sharia, utantoa vipi? Ndako tulijenga pamoja sisi nyumba hiyo. Awe yoyote, awe ni mkuu wa serikali, awe ni mkuu wa kijiji, awe vyovyote takavyo, ana haki ya kusikiliza. Maana pia wapangishaji na wao, wengi wao ni waizi, ndipo wakawa hugura usiku. Kuna nchi hugura usiku, mwanga we hugura usiku, gura ntana tukuone. Sio kwa umetoka na picha na picha za zamani za wazee wetu zote kwa umezipakia kwenye mkokoteni usiku. Kweli mbona utoka usiku? Ili swala mtanijibu kwa kunichukana kwenye TikTok, lakini mbona utoka usiku? Wachugura usiku. Wenda nazo. Mwisho Mtume SAW asema, la imana, hana imani, liman la amanata lahu, kwa sokuwa na uaminifu. Wala dina, wala hana dini, liman la ahada lahu, kwa sokuwa na ahad. Hadithun akhrajahu al-Imamu Ahmad wa sahahahu al-Imamu al-Albani. Qala al-Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i asema, alatu riasa khams, kifaa cha kutaka ukubwa, kifaa cha nchi kutaka ukubwa, mambo matano. Mambo matano ni katika zana za mtu kutaka ukubwa, na akiupata ukubwa huwa mkubwa wa kisawasawa. Ya salam. Moja, sidqul lahja, ukweli wa kuzungumza. Sasa kama wewe kiongozi, sitaki kutaja vyeo vyao, kama kiongozi kuanzia tini kabisa mpaka mwisho kabisa, munao maneno ya ukweli. Kama munao maneno ya ukweli, mwastahiki kuwa viongozi. Kama hamuna maneno ya ukweli, ni warongo, mwatumia power zinazotushinda, lakini kuna power zitakazowashinda. Moja. Upate uongozi wa pili, kitmanu siri, uwe ni mtu wa kuficha siri. Sisi utoa siri mpaka za bibi zetu tuwafanyao. Angalia Waislamu. Hao Waislamu wakati kama kuna kwa Salahuddin Ayubi, ingekuwa kila siku baada ya Ijumaa hatuendi kula, tuwafunga swala pale tukaangalia watu wazima wakila mboko na vijana. Alesi kadhali, siri ya mke hutolewa, we ni muhuni sana, we ni mkora. Siri ya bibi yako, tena we waambiwa katika kukumbuka fadhila usinene na mke wako, kwa sababu Musa chungiliana siri. Ni Qur'ani hiyo tukufu, na sisi watu wa Qur'an. Lakini mtu huona mfahari kuna mimi, sasa nimeoa kweli kweli, nimeoa mmefikisha 4, si pamoja ile kuoa kuata. Kwa sikuna watu ndikurakura hapa, vikurakura huoa kiata, kura katika kuku wetu wale walezi kuku ambazo hupanda tupota lembali, panda za nenda zako, panda za nenda zako. Ndilo lengo la kuoa, si uaminifu, si amana. Nasallallahu salam. Kitmanu sir wal wafa'u bil ahdi, na kutekeleza ahadi. Wabtida'u nasiha, na kuanza nasaha. Mpe mtu nasaha, usinilaumu lawama nyingi tu. Wa ada'ul amana, na kutekeleza amana. Tayeb, yako katika Sairu Nubala, Sairu Alamin Nubala. Al-amanatu fi hayati zawjia, yaache hayo. Mtume mwisho asema hivi, idha dhuyi'atil amana, amana ikipuzwa, hakuna uaminifu, uongo mwingi, hunchambui nishike nani awe rafiki yangu.
huchambui, tumetiwa kwenye mtihani kwenye akhiri zaman. Lakini Mtume asema amana zikipuzwa hakuna la kungojea, kingojeni kiyama. Akipenda Mwenyezi Mungu tutanshika mtu wa pili. Alosema Mtume tuishereheshe ilivyoshereheshwa, kisha tujitazame, je, tukiyakosa yote ya dunia tutakuwa hatuna joto kwa sababu haya tumeyapata? Uaminifu unao, ukweli unao, ukiahidi watekeleza. Mafhumu? Haya ndiyo tutakayoyashika na tukatakayoyakambatia ya Mtume, ndiyo yatakaotupa maisha mazuri duniani na yatupe maisha mazuri kesho akhira. Wallahu a'lam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani bil ayati wadh dhikril hakim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. استغفر الله. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله خير الخلق أجمعين. كونوا عباد الله إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول مخبرا وآمرا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اهدنا واهد أولادنا وشبابنا وشباب المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اهد شبابنا وشباب المسلمين. اللهم اغفر جميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم إن كانوا محسنين فزد من حسناتهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم ولقهم برحمتك الأمن من عذابك حتى تبعثهم إلى جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أحيتهم منا فأحيه على الإسلام ومن توفيتهم منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. Mungu atupe khatima njema.